ambavyo ulikuwa unajihusisha navyo ukiwa pale kanisani? Maanake unajua kuna mwingine ataulizwa atasema akiwa pale kanisani kuna vitu ambavyo walikuwa wanafanya uimbaji, walikuwa wanaenda labda tuseme seminar za uimbaji, competitions za uimbaji ama crusades. Ukiwa pale kanisani vitu gani ambavyo uliviachieve ukiwa pale kanisani kama mtoto mdogo, kama muimbaji ambaye anainuka? Ni vitu gani ambavyo ulivifanya? Vitu ambavyo nilifanya, tulikuwa na conferences zenye ambazo nilikuwa naenda. Sasa hiyo nilikuwa mdogo. Sasa unapata umeenda na watu wakubwa wana kuchallenge pale. Alafu kuna mashindano tulikuwa nayo. Ndio. Ulikuwa unapata mnaenda kushindana, then mkishinda sasa unajua hiyo ushindi na kuchochea. Unasikia kumbe tunaweza fanya hivi. Alafu pia kuna mwalimu alikuwa anatufunza kuimba. Hiyo tukienda mashindano, so unapata akitufunza. Sasa anakuambia umeimba vizuri. Unajua kuna masaa unahitaji tu hiyo kutiwa moyo ambapo umefanya kitu vizuri. Huyo ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanani encourage sana kuniambia umeimba vizuri. Anaitwa Mwalimu Kito Brian. Huyo sasa ni wa kanisani sasa? Alikuwa wa kanisani. Na upande wa shule labda umekushape vipi katika taaluma yako ya uimbaji shuleni? Sasa ukiwa shuleni ama huko walikuwa wanasema tutaki kusikia stories za uimbaji hapa? Kukua hivyo. Kwanza nikiwa Mlango Girls huko, sasa tulikuwa tunapewa chance ya kuimba. Huko unaandika kanyimbo kako, unaenda unakapiga pale. Assembly sasa. Nasema niko na presentation hapo, unaimba. Unaimba wakati mko CU. Nilikuwa pia niko kwa kwaya ya CU huko. Then nikakuja KU, kuingia KU nikaanza kwenda missions huko, ndo nikaimba zaidi. Ukiwa hapo ile shule umesema inaitwaje ile high school? Mlango Girls. Mlango Girls. Unajua mambo mengi hufanyika. Unajua fundi? Hata mimi nikiwa pale shuleni, shule ya upili. Shule gani hiyo? Kilifi Township Boys. Kuna watu ambao walikuwa wanatokea tu wanakuvunja moyo from nowhere. Ukijaribu kusimama pale mbele unaanza kusoma taarifa, unafanya mambo yako, anakuja tu anasema wewe hauendi mahali, tafuta mambo mengine. Unasema hizi vitu tu una copy. Wachana nazo, focus na kitu chengine. Labda kwako Kate, mambo yalikuwaje ukiwa high school? Sasa baada ya kuwa umegundua hiyo ndo talanta yako, unatoka pale mbele unafanya presentation, na mimi hata maybe ulikuwa unaenda competition na shule zingine na mambo ya uimbaji, ilikuwaje? Kuna watu walikuwa na kuvunja moyo? Kuvunjwa moyo kwa ministry ni kitu ya kawaida. Unapata sasa kama hiyo wakati unazimua mic ukiimba. Sasa ukizimua mic ni unajiuliza mbona nimezimiwa? Kumbe labda mtu amesikia unatoa sauti mbaya na hajataka kukwambia direct, anafanya kuzima ile mic. Alafu sasa unajua wewe kama binadamu una notice mic yako iko sawa, imezimwa, juu za wengine zinasikika. Sasa unasikia hapa nayo huyu amenitenda. Hata Irianga kwambia. Na ukiangalia wakati, kwa sababu hizo ni changamoto ambazo na watu wengi wanapatana nazo. Mtu amesikia sauti yako ni kama highlight, kuzimia. Umewezaje overcome ama kukubali na hiyo kitu na useme hii hata iwe vipi mimi bado nitakwamilia? Alafu ukiongeza pale kwa hilo swali, ni nini ambacho kimekutia motisha kuzidisha na kufanya zaidi na zaidi? Wajua pale ukizimua ukiwa mdogo, huku unaelewa huyu mtu kuna ile sauti ambayo inafaa itoke pale. Na ile sauti ikifika ikiwa mbaya, wewe mwenyewe kama wewe ndo unaimba, wale watu ni kama walikuwa wanafanya kukukava, ndio huku nje ile sauti isitoke ikiwa mbaya. Sasa wakati nimekuja nikajua kumbe ule mtu hakuwa ananitesa. Hakuwa ananifanyia mabaya, alikuwa anajaribu kunisaidia. Kukusaidia kivipi? Sababu pale unajua ukiimba alafu utoe sauti mbaya, kuna wale watu watakucheka. Kuna wale watu watasema huyu naye mbona kama ajui kuimba, si angeketi tu kwa nyumba. Hata mcheza vyombo atatafuta. Hata mcheza vyombo utamconfuse. Hata temple haikuji. Haitaambatana na ile kitu unafanya. Na kwamba unajua kuna wito
utokea na ukasema kwamba kutoka ukuwa mtoto mdogo kanisani, pale shuleni, pale Sunday school, ulikuwa pale mbele wa kuongoza nyimbo. Ndio. Ni wakati gani ulitambua kwamba wito wako ni wa muziki wa Injili? Kwa sababu kuna zile nyimbo zingine watu wanaimba pia. Kuna wenye wanasema kwamba wanaimba nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu, wengine wanaimba nyimbo za kimapenzi, zile love songs na nini. Wewe ni nini likufanya kwamba ukatambua na ukajua kwamba muziki wangu ni wa Injili full time? Kitu ambacho kimenifanya nikajua ya kwamba hii ndio pali nimeitwa kufanya kazi. Ni ile nimekuwa na ile kuelewa Mungu, ambapo unapata kuna nyimbo zingine ukijipata unapenda nyimbo. Watu upenda nyimbo. Alafu umependa nyimbo kiasi ya kwamba zile nyimbo zenye utaimba unapata kuna ile watu wanakuambia hiyo nyimbo yenye umeimba vizuri. Alafu sasa ukiendelea unapata kuna ile kumjua Mungu kwa kusoma maandiko, kwa kusikia watu wakiongea kuhusu Mungu. Unapata umekuwa encouraged. Na juu ile ndo ile path yako ambao Mungu amesema hapa ndio nimekuita. Unajua wakati umemwelewa Mungu zaidi ndio unapata kujua kumbe hii ndio mahali yenye nimeitwa. Alafu sasa ukishajua hivyo unapata kuna zile revelations zenye unapata kwa kusoma maandiko. Ukisoma maandiko sasa unapata ile revelation umepata ndio utaileta kwa ile wimbo ambapo utafikia watu kwa hiyo calling yenye umeitwa na Mungu. Mambo mazito. Unajua safari ya kuwa mwanamuziki wa Injili. Najua kuna siku moja imewahi fika ukaona kwamba wacha ikae. Hii mahali imefika ni kama si yangu hii. Kama si yangu. Ni akina Cynthia. Wakati hupo ambapo unavunjika moyo kwanza wakati nimekuja sasa kuanza kurekod. Ni lini sasa hapo ambapo unajua hiyo ni safari ambayo tunataka kuielewa. Tunataka tusonga nayo vizuri. Kufanya muziki wa Injili 2020. Na unajua pia ilikuwa wakati wa corona. Ilikuwa sasa ndio imechacha. Sasa unapata pale umepatana na changamoto kwanza juu nilikuwa ndio nimetoka shule. Sasa umekuja uko stable vizuri, hauna ile hela ya kufanya ile muziki. Na sasa hiyo ndo wakati yenye umepigwa vita vizuri sana kwa ministry. Alafu sasa unajua vitu zingine, mimi nilikuwa na fanya ministry na watu wenye wamenizidi umri. Sasa unapata wale badala ya kukuachilia utokee wanakufinya. Unaona? Alafu sasa wakikufinya vile, unajua kama mtu mdogo utasema mbona badala wanishike mkono wanafanya kuniachilia. Nakwambia wewe shika mic ya backup. Mbona badala ya yani motisha kunisaidia wanafanya kukuvunja moyo. Kwanza hiyo wakati nikija kutoa nyimbo ilikuwa imechacha sana, lakini nashukuru Mungu sababu alinipa kushinda. So unasikia Jimmy, wakati unaanza kazi ya wanahabari kuna wengi ambao wanakupangia, unashangaa wanitakii wananipangia nini. So ukaepuka hiyo changamoto, ukasimama ukaenda studio. Wimbo wa kwanza ulikuwa upi? Watawala. Sasa umerekod wimbo wa kwanza Watawala. Umeingia studio sasa the year 2020. After umemaliza university that is. But ukangoja umemaliza university ndo ukaingia studio. Mbona hukuingilia ukiwa campus? Ukiwa campus. Maana bado niko na swali zito hapo kwa campus hapo. Sana. Hebu nieleze kwa nini haukurekodi ukiwa kule kama comrade? Wajua kila kitu lazima kikuwe na mpango. Pale sasa kulikuwa ni mambo ya shule. Alafu sasa nyimbo zingine hazihitaji ufanye kwa haraka. Ufanye bila kusikia. Hii ndio wakati mwema wa kufanya hii kitu. So ukiwa college
kidogo haukuwa wakati wa kuimba, ulikuwa ni masomo peke yake, umalizane na masomo alafu baadaye sasa turudi katika uimbaji. Nafahamu vizuri Kate kwamba maisha ya chuo huwa ni maisha ambayo huwa yako na changamoto sana, hasa unapokuwa kijana. Majaribu ni mengi, changamoto ni nyingi. Ukiwa chuo, wewe kama mtoto ama mwanafunzi wa Kikristo, umewezaje kumanuva hapo katikati mpaka ukamaliza ukiwa salama? Kumanuva katika university hivi ndo nilifanya. Wajua, nilisema kwamba nimekuwa kanisani. Sasa ile kanisa la nyumbani kulikuwa kunakuwa na events almost kila weekend. Sasa nilikuwa najipata most of the time, na unajua hiyo time ya weekend ndio katika chuo kikuu napata kuna mambo mingi, sherehe. Hata watu wengi wako wanajua juu nilikuwa natoka ama babangu alikuwa ananichukua ananipeleka nyumbani. Sasa unapata hiyo ilinisaidia. Unapata kama sijaenda mission niko nyumbani. Kama sijaenda nyumbani niko kanisani ama niko kwa pastor. Maisha ya chuo. Maisha ya chuo ni changamoto. Inakupeleka mbio. Peleka mbio. Utashinda my brother. Sema mbio. Mbio. Acha tusikie kibao chake hapa. Anaitwa Kate Mwinzi. Kibao kiletwa kwanza before tucheze huo wimbo. Niko na swali. Hebu tuende. Kwa sababu wimbo wako ukianza umetulia. Alafu tukimalizia tempo linapanda. Ndio. Kwa nini unachanganya zile styles mbili? Wajua sasa mpangilio wa wimbo ni vile umepangwa, unaona. Sasa unapata kama nyimbo nilipata ikiwa imetulia kwanza, alafu sasa pale mwisho nikaipata ikiwa juu. Hivyo ndo sasa iko. Okay. Tutarudi kwako Kate baadaye utuelezee hizi nyimbo unazipataje. Hizi lyrics unapoandika wimbo unazitoa wapi? Unazitoa kwenye Biblia? Unazitoa kwenye mahubiri? Unazitoa wapi? Kwenye ndoto unatuambia. Hata kama kwenye ndoto pia. Maisha 105.1 Mombasa, tuko mbele pamoja.